Follow Nyambene TV, Facebook, Instagram na Twitter. Mubango ni Nyambene Concert Friday. Na siko peke yangu, nalo mbije tena kubangete kikosi kikima, ama ni aji. Nalo mbije tena dina Tony Toll, mzungu mzee, dina panelist mzima. Na ndenda kuambia utelewa na Tony Toll, tuweza kujintroduce kidogo kidogo, tuweta onya, ama namna gani? Kabisa, kabisa. Karibu sana mutegeri o Nyambene TV. Kipindi Nyambene Concert Friday na bembita Tony Toll kana mzungu mzee na tukata watuibu retera asani mwanki mwanki na topics mwanki mwanki na trends mwanki mwanki. Haya, Tush? Nani bambita Tush? Rilo lete jike nema mtani na hiko gulo kwa ndiaza. Ke Facebook mbita Aziz Azion. Mbita ngeteka. Okay, kakedi mutege rwendo wa Nyambene TV arare. Marito kaitwa Faith. Kana kibara ba mtandao mtandaoni wa mbita super model Faith. Mhm. Ara Facebook ukambona Faith Kobia. Mhm. Na ndio vile hapo kuzambia kutubona arua. All right. Yes, yes, nani ukambeta Kickstar the DJ. Na jojo nemo bango, joe tujure joku jairan, tuko chonde cha Friday. We ureo nyomba wa kutu tegerete, tuka kura karibu sana. Na umbe kudro kinga niran twaja aja Nyambene TV. Yewa tuko mubango ni Nyambene Spark Friday. Ntuko shio nde siya kiumia, siya Friday. Hato watu wete tega makarika jo nde jaki mecha jido jombe jido jio karika ama ni aje. Yes, yeah. Na Nyambene mbeta mianze kabisa, it's a news show. Yeah. Mubango jo mwero bulu. Jo mwero kabisa. Ajafanya kuma lingine. Aja kana tune kama mwero. In a very new design. Yeah. Ama na mnagani. Ukweli kabisa. Alafu, Kickstar, this week. To the different to the unka same tofauti tofauti kabisa si ndio nataka benya tu tunaambere bulu to your experience like from day one hadi ilikuwa climax mpaka climax tuambie ndikura oni beje itakuona anto bakenere te muno kuona Nyambene TV na Maua FM kwanza kwa mukuru ndone ntere cha kidhuri ne tawankando mbere kirori gikinyojo mukuru weje itakuina mwakanda ikuwa naguruwa mkoro unekwa na ikuwa Nyambene TV na Maua FM tukomba kuumba ngugi yetu buwega. Yes. Ya, Tush, experience yako ilikuwa aje? Oni experience yako ya ilari mambo vulai. Mambo vulai. Yani kuhiri ya mkoro, mambo mzuka. Keja kutura otara ale njirene uyu tuye kuruka nura kurukiru jama inge mono. Lakini wadhuru ulea kuwa waja ki Nyambene TV ukomba kuona highlights yu nandi nama ugaicho kia mono lakini tutukuendete ya mwabu. Okay, maoni yako ni ati window ni rantu bake amuke na njire kuweriru sana sana. Yes. Tuwara nyasi wabi ya rubi kitoria. Wana kuna talent ni nara villain jina huki jindini. Antu ba kitoria. Weda bae mwamuke na mwone kwa yomu dhongi sana. Kamisa. Ni antu ba umai bae tereta kuona mwantu tofauti sana kia rabe bete tuwa kiona meru. Bete tereta kuona tatu inka roluki na majama dhongi saiti na saiti. Yeah. Yes, so niko kurukira na ratukunda tureterere nonto inindira re DJ nonto korea na ndire jira kuona manto jama inge jama thongi ndire jira kuona anto iba twendete ja Nyambene TV na ndira amenyere gukurukira anto kwithira ba twendete igento kya mwanya sana yani igento ke kithongi sana na mbere mambo chokirie nkatho sana nonto ba gutwendera ku nyanto amo tureterere to makuta to gikundwa karia ko theri yani karia tukapewa maziwa aitoka kakiwa areta wakakidhine wakadhine anto turombere kudira tu kunda kanto ka kalongi kariya ka kamatu kariya ka kamiga kamiga na manto je turombere kuda jenguria sana na anto bara ba mekinduri mekinduri anto ba mekinduri ai murungu abudari me sana no ndo bago tuendera ja Nyambene TV na kuria kunda turakurukirire itukubwira santi sana na ituronera kuri anto ba bega anto ba mana anto ba badongi na itupoendete sana ja Nyambene fraternity. Thank you so much. Yes, so Kickstar, ugota DJ, tiu? Yeah. Ugota DJ. Nenda tuambile the first very topic, tiu? Yes. Ugota the DJ. The DJ, tiu? So, tuona Sherry, bunde buche Sherry, sino? Yeah. Wewe wadha sijui TikTok na kabugi, sijui wakanehe. Yes. Anafanya, anaimba ngoma nyingi sana. Kama ya wilipuwa ze aliimba, akaimba. Diamond. Diamond. Tiu? Tiu? Haya, leo. Wilipo mbago post. Wilipo hul, amuita ambi meeting. Sawa sawa? Kukuta meeting, era Sherry, the reason as to why, mbolo mbio kukuta viral, one, I'm famous. Yeah. Two, ilimba ngoma, sindio?
Aya, Sheri akamwambia siwe kuimba ngoma na kuifanya ikakuwa famous. Ari. Ni uunda udhile mbi challenge. Ni uunda challenge ya tani. Aya, poze mweke skawa ntarega, teo. I can pay you with one way. This way is one. Nitatoa ngoma, nikuite wei kuje free kama video. Ubivya challenge. Video vixen. Sheri, akata, na kuwensha Willy Paul, si yeye alifanya ngoma ikakuwa kubwa, akaamua kuimba Lulufi ya Diamond. Sidiyo? Lulufi, After mimi Lulufi, kiko over 6M. Ishaanza kuenda. So, hapa nauliza, who made the song famous? Topic for discussion, 10 marks. Tush. Utegete ya, this is a scenario. Tiu, na sani watasema mtu wa support by the. We, kwa msani nguge. Kwa droe msani nguge. Ende, oni mpeza na kredita reki. Tumo mbira, oni kweza, na dance rumbo waku, wa famous, alafu choko ndinga ndi. Na au nya tora mwalimu no kwaja na max oni nyamba nyake bawa gitontu bunkari ya uma au poze bua na chome na leo kwa boy outside na chome au nira tu ka umeuma nje ni uma nje ro safi tiko batisha tontu ntumba ko kutuma wa famous alafu cho kawe dia na ndi it is by your own doing kina Na day max yu oni mpatu chionei tontu huku aliyama Kenja kutu na tuwe Poza kwenye position ya kusema If I never wrote these lyrics Aunge watu wange kujua vaya Miami Lakini nyawe tola noande kire Nora dance re Ioni Kau nora atumera urumenye kamono Ioni Kau nande mantuja kumbira ati Ioni nande di Beja ati mpeviksen kiri umboro waku As an appreciation Kau mantuja odi Ebu kikisani kuulize, between cover song na the original music, gani which is better, which is sweeter? Cover song. Reason the reason being, cover song yamba kuma ki the original song. Original song getumye di dhairwa cover song, ikuwedra kwe kikwe intubiria ya agire. Kwe kamuriokara ya nuje kwe kamuriokara jama DJ jende sana sana mbuge vi, Antono mbuge kwe mistari. Yani kwe mistari, yoki kaira karo mbuge, ki song inalaksa mistari bana. So ugeto uga karambe uka analyze bombo rorea uka rodidiria ka kapaka ka donge ka choko ya kira ka beat kena mureo anko ando kwera ka kapaka ya pomba ko ite ngro the original song yes so as we bado kwa hapo kwa music yes nani ametoa ngoma mpya Stevo Simbo boy ndio manake ndio manake ndio manake tu moni yako hiyo ngoma kwanza hiyo ngoma inaitwa by the way na weke ti inaitwa Gome ya Stevo Simbo boy mpi. Antena ya India. Mushkila. Dash, dash. Mafi, mushkila. Ni mefi. Ni mefi. Si mafi. Ni, apa, ina soilisho wa? Ni mefi. Anatweng. Stevo anatweng. Nasema, mefi, mushkila. Yes. Na nimeoni yongomi imeweza kumpia contract ya tari sana. Yongomi inasonga kusonga by the way. So tunaweza sema, it's a good job lakini the vocabulary that tunatumia. Wakati mwingine tu nini, ama namna gani. Toki ili kidogo. Todo si, togu nekaere. Kabisa. Kichunke. According to mimi, kitu kike tuma Stevo Boy akatra very famous. Kana antu bakaenda kumfikiria mono. Na tumera tuntoto awe funny, to kumeki mwera si awe sitra sina mwa viewers. Na mantu yake shengsi yake yatumaira, very unique. Yeah. Okay. It's also nini ya nini? Yeah, ya market mpia. Yeah, ya kui market. Na napiga crowd moja safi sana. Au, sana sana. Anafanya mkuu msikuwa na sleepless nights. Ama namna gani? Kabisa, kabisa. So, talking about sleepless nights, umeona Huda? Huda. Na Salasi. Huda na nani? Huda na Salasi, tu? Yes. Huda, omba kutumiru wa 10K na Salasi. Alafu later on, akarudisha. What does that tell? Ke tuwana tuwete tuwa girl child. Unina mbugi ojo? Ari, girl child vetu. Generation eje turi da eji. Tuko bado uki. Aru kote kamere yao. Ari nte u bado uki. Indi, kwe opa itanivuwe. Ntumurume kwa waga, itu manisha mwarina vati umumena. Ntumurume neja kuona gini ntubadae. Yani mwarina vati upush na ntumurume polepo. Kuhu Huda kutumero isalansi ya 10,000, achokia, ata vati udhivyo huu. Ana vati kuappreciate. Appreciate the 10K. Okay, alafu salansi ya hii kijana, nini manto jamiru mchanga mkira. Yes. Afi? Apana. Yes. Zahiko kitu bata class.
class, no go to a class kia uda, did the same natunya, for example, mimi kia ko. Kibwaka no metu tumbesa to, ya kanya na niya mudarao. Oh, salas. Yes. Minya mimi ya minereti, a thousand and above, kinya a million. Yes. Hindi kuna ntuko na, kinya kwa sabi, basile se awe, atona ya ka, kwebua redia. Yes. It's like she did nothing. Hindi unia mkure kiuri. Watu kia mpesa, kutha iji na angiria kana. Mtu nyanga kuongera chiringi magana jairi. Ubati ochoki ya kweli na hako ongera hako dhari maachi. Utempo ongerie ndoku. Utempo ongerie ndoku. Utempo ongerie ndoku. Kurina na kilasiki ya kwa nda sokia. Niki. Nda sokia buru. Ini na uteure achio. Kaa mkore liye kurina na tuamantu toku. Tuamantu tuwa ndinga andina. Ini yanku ureki ureki ingi. Tuge na ndi, uko choki ya mbeche iji. Dhina ya uja kumira. Tuge wena angirie kana mpese ni. Mbele nanyo. Ongero isalasi uwaraongerere huda ngirie 10 thine kujere ngirie kana rimona na magana jairi na nuna chokire ngirie 10 uga choko ringira salasi ore umwire winda warenge kalinga na class ukola yes. Bat kola to class class unda na more than aya sasa yes. Nataka weka tush kwanza weka our kids sindio yes yes sindio unajua sasa hiyo wajaanza classes bado hakuna sindio yeah. The levels za life alia bali da hii tutumbo kwa kana yangu dari teo so if nikomba kuri taniria sawa ningo kuenda nime simple njia yangu yote kakuwa the only way that the only way that naweza come ni via kuna ngome juks na semanga sijui kuchongoza lakini na mwaga hela sindio yeah yeah exactly so I sina hiyo capability but the only my way to talk is through money. Exactly. No come your baba talk through money, na kwa baba tumira the wando, mouth your in the spin there kune at my mimbi can determine kidranga kwenda. Alafu no come to the same to in the mimbi winga kuelewa, na kuungeno kwa kita tena mbesa, we need to not time ku. Indi unde na kiuri king. Tu ganande o wate mwari. Tu gawe ntumuno, tu gawe salasia. Alafu salasia no ehuda. Ugo koro okoro mia huda tobecha kidogo. Ukora wote mwari thaiji ugatetera ari thaiji ugoja salasi ari ukaigwa ta huda mutumira mbecha aguchokere chio ah we kali kimbeta sa kama mbi mberi unge uteunda ah tush what's your opinion na najua ni kikirena ni ngoba tiro hiki ambe utore za mwe wote jenzi wamo ni jenzi ile yawa ke tagi pembere ma ari undi millennium millennium ya no mkato wachishe ima kwa ume kau mabate nande dina kiuria okay jadai kuita kugeta wacherenya michego gachinda 1 million kwa millionaire 1 billionaire ochindere okay ja kuita chiringi emwe ikoye diambi are you still a millionaire you know exactly ko kugombera manto jati uwo tumero enyo mere ko mitondo eight class ko gachokia ngopingana ngopido tonto uni nyeke ya kuidro ito nene tata de president aki gana li wa somewhere yes yes sometimes back very true na wa sawo dia e mia ni nani mbere acho kero ale au ga wacha ntaweka na ikira bi ko ho ke ja kuwa owe utembera ti ngirie ko mi petit cash ati mbecha ti ai mbecha ututumere ukio bibi agento to mona ikira dai ngirie ko mi wa kamine biashara ko kwendia nyomera no rem go bwa ya kambi biashara ko ngemelo very true ongi ya kambi biashara nya ko ne kubi. Yes. Anongi aka urenya ka mitumbe wera kombana ka mbikita ta. Aka kendi. Anata DJ. Ima. Obo tumo mpairi ati uwa na iji ingirie kumi imbecha kidogo. Sija sema pesa ni kidogo. Pesa ilikuwa kidogo. Pesa ilikuwa kidogo kwa mwenye alitumiwa. Lakini kuna mwenye sayi atapata tayo 5K kwake ikuwe pesa mingi. So, alituma 10K to the wrong person according to me. Kivyake alichukulia kiyo pesa kidogo na kwa mwingine kuna mwenye naye ataiona ni pesa mob tu sana. Ende kisales mimbi au alengete kutukugwa. Ade gento kiambere? Gento kiambere ya boy child. Gento kiambere ewi hati brekine ne sana. Kwa ya. Ewu. Apo na kusupport sana. Iyo ni emotional damage. Kiyo gento kiambere. Gento kiambere dai nya acha na hata na 10K. Yes. Sema tu nikupatie tu 10 yangu nikwambie wewe msee. Bana. Wei. Yes.
Chukia inyang ikomire ba. Be grateful. Ugo bati go shukuru. Nani go shukuru nka igwa mzuri. Nantu kwe wengendo mba kwa inyay gana. Yes. Nani dewe menyake. Ntukia mbere kara munire mkoro. Ya kijana. Ali mbunja mwole. Hewi ya tibureke nene sana nanti. Nika murungu wake. Mtojo wake jago kira. Kaire arunga mambere antu. Vake nontu. Ya tibureke nene sana. Na ima kosa sana. Nontu wake jago kutera. Ogo ndenda feyi. Ombere. Oke jago kutera. Uri intakeku. Nda ke guna ndeke retete ko gambia bije ku antu batije mouth ku antu batije mouth ku antu batije mouth ku antu batu mai rambesa na ku antu batu mai ramaut tema njataja tonitol na tijataja mtungu mzee sasa nande okay joteka antu para bainge japochal te bambesa to para bingi ba mouth they use their mouth for impressality nande okay joteka mutakora karonere nande nontu ati umbo kinyira mutura ke mau kamuringe ten ke yo nethera ka ka poka kinda ke riko kinda ke nande ri ukare ka ten ke ivana point out that break but at some point neza tetea nini madem ama boy ah ini ama boy yes yes kabisa tunaku support hapo like in the good side if you junior face I do so to say me ndamu ngata for a so a very long time yes now and you big chance lakini ntubange kamukira mbesa na ajuki atuli ndio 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 kama tatu kesho umeka mia tano bado anachukua anachukua you as a man what do you think about money yake ungekuwa na chance kuna chance no kwa attention flag na I know when ni nyamunda hapana au kapingana weekend no otra vez tu mahera kwa kera ikiatu kien tomere kien dalo yes kien dalo kwa tomere Joho no mbone na huna. Nta thukia. Salasi kwa ria manga ra ramenyere witithie so eso. Na ndi kumwiranga ngane na huna. Kuyo mathabu jate gwetania. Exactly my point no bu kwa mu. Ndi mando nta tetera ari muno. We. Moja. Moja. Mbe na joho no ndure. Music go dita. Sai. Watu sema go dita kwa hiyo pesa sio. Ya kulipa huda. Ah, vixen ari muno. Very true. Lakini right now they are working together. Alafu nka support nka wa ontoni au mimi nina nakuweriru nina timbesa no kinya monekani na yoku no yombweri sama unyanka kurekera unka unyamu mbona ubinka wanawe lakini mimi nina unda onare salesa sama ai ni boys must be crazy ai moving on swiftly the number no zoka kwa huda najua ni kaya ndio so I okay offset na and the number of the offset na kadibi but this is the question now goes yes so offset of kadibi and now experience at the same time kadibi I three home now gabi oh thank you then or the outside so my question is simple what is it between the cheater and the cheater nani hapa na makosa tush between the hey you get it between the cheetah and the cheetah one. Yani, ulea... Aracheva na ulea achevi. Ulea sehidele. Nui na makosa. Ya unaheni onye mbwe ruma. Untu... Eo ni otu ita emotional damage. Yeah. Yeah. We. Oni ndi ona the cheetah. Nui nusu nui na makosa. Kontu kiambere ma uwe the minute uregeronga ni rware uri ugeta gucheza inja na riwe uje waire mtuju mwanono so waje kugize tush katika kuna madeni no chita ma tukere yo ma imadeni imadeni haya what is mean bona see before the chiefs at least see the room ndo yake so after the boys there things that were accumulating for her to do that. Yeah, Oma. Yeah. Mm-hmm. But then, so, okay, I'm going to go to the house. I'm
madam gitu bagi tanga mostly cheating yang madam teri ati nanti ke the act sungguh tidak nongol it's before the act kui nak buklat kurang waktu text naik naik apa yang nak kuenda better yet still kui nak lead on apa yang you way as long as buka kuki okoka kau cuma ada kerja kau nak beri mahu tidak ambeca still kuika gap ya kuika era nak kenge mwarora keza kuona by all means uwe kuyo mamiri teno tichanukiwa ya kuenda mwarora of course kuya ya kakandama mwakwa so uni mbengi uga atiri men kiko cheat of course for me men cheat nire mwetu ya haka flat nari na kakita the act but mwareno weja haka flat na uwe okuwa uchiti weko uwa uchiti weta kumama mtu uni according to me uni no mtetere offset kidomo kana tete are unia tete era kadibi tete era kadibi tete the female gender unno mbugi atiri marriage menyi bagurene nikwero marriage is a very crucial thing ko marriage etu mako break ona manto jagu cheat aki kuma kajan remoja iri tige ntuki batyo gutuma ngo yantu murume utamuntu kuno mbere yo yambuye ngo no kumugwana toni to transient your mind nkadura mudhura jorio indi imati ukire non imbia koreta kada non pa peace of mind na kada non menyera na bako no non dugani ngachira kamu ochokira kairi uguwe mantuyo tigwa kairi indi age achokira we manishi darau manisha mtuju ako kuonia tu manto jaguja ya momu ati uje na kairi number yetu ya dimo ni 7 8 14 triple 8 kanyele kainagua imwene nanende kadetunde kamumero ikumirete kayo kawitikwa tugikuretera nteto ouria igukareka nteto cia uma na nteto iri kuringithia mantu jaraja kwenye gutimbi jeteri nyambene tv nituibangite gukuretera nteto kimicho ere idoreto redaga ikamurika jara jare widone na kinya tuli na andiki beto banteto bachiritanuletie jamodo uma amero na kinya ome yamero kutigira nitugo kunyia manto oria jago karika dojoria nanga iburuka gwaniruo ou no utuka kuburuka giria anteto chenya mbene tv oara kundi ori watanagira nauni katwiri wa kinoti ntuko chionde cia jumatatu na njumaine gikuretera anteto chenya mbene tv oboro amu enyo njote ya mero kwenye kwa kudara kwayo ni kio gekeno gea kirindi. Mbita wakabu mudarimi, nanga kuretera nteto shenye ambeni TV ugoro, ntuko shionde shenju matano na halamis. Nyambene TV, nyo kivima kenda to chia uma na cha witikirika. Watarira na animu dhoni wa kiramana, ntuko chodo cha njuma na njumamosi, mkone nkeri chio, itetauri kana ichungwa. Nano ntuo murion ni kudherana, na kajugaga tuniaga ni kune nkanirwa. Akire ntoto chia nyambene weekendi. Ndi kuna nkeri ya chao ya kori yetu ane Pamela.
Dionisio. Nyambene TV, Jota ya Mero. Samido Prince Inda Kawajole na mali nami Nibado na kupenda Kawajole na mali nami Nibado na kuenzi Kawajole na mali nami Bado na kupenda Kawajole na mali mami Bado na kuenzi Dera waru waru ziraga Watuka na guakea Kaluluru alega inakono Waliru akire ndi Rotu mandure kushiragio Nalire kalenda Andageli ya kula zimbo Kumbio ya gavenda Decidian gueden la maquiño, cañinería si ande. Decidian gueden la maquiño, cañinería si ande. Y dio el canane cohetía, la que cohete irie. Canane mordo que ondilea, que gotoña coro. Si yo de neito mi chigando, coringa la nave. Cuando yo que atualiré a caoro, no tal yo morí. Ni que tu alguien es caora, no tu andaré un moana. Kawajole na mali nami, ni bado na kupenda. Kawajole na mali nami, ni bado na kuenzi. Kawajole na mali nami, ni bado na kupenda. Kawajole na mali nami, ni bado na kuenzi. Ganyola mama Kikimie timitimi kwiru Numi nukwe na ganyola mama Akawendo matero Dala matimu introduction Akawendo matero Gwenyo matimu introduction Ilala kama nyati nyomok Ikelo confusion Ilala kama nyati nyomok Ikelo confusion Bibina katilale tipa Samindo kana Samindo. Samindo ni mtu mwetri. Aiko ingawa jukenda mbali nami, ni bando na kupenda. Kabisa. Leo brenda nambere mono kugugugu brenda ma comment si antu wangu nanto ba text mono mono a kwenye kwenye mitandao. Brenda ma text ya ubere tu watu kire kairia. Yuko kau poko aji the cheetah. Yes. Maswali bauwa mgala muwe na kiumpe kumpe untombisi woni ntomurume okimenyera mwakoro kura kubatira kana we mwadari gobonde akwenda na as long as mwakoro are happy nuje etera etera nyango kite kweka mwari geta wonansi samoya kama ndio geta kwa kadongi mono bende kwa kadongi mono na mbembu wangu nda kwa ntupwa nansi kanda kuna mtandao ne kan text tende wanga kanga taje Ya getimbin ya. Wah, mula. Kamu. Nanti gue udah bahate. Kemana? As long as we ntomru menulik kita mau kuroku are api. Datu me are to api. As long as she's api. Na nari dikete, imagine mau kuroku atita. Ate duaneri inya mantunya karinya ya anja. Kinyo utura anja, ati enda. Lagi gua oke, mau kuroku na dayana sabab. Kue diara e dayro aki e dia. Atomo konda kedera kumaniti na tomurume. Oga, as long as unafanya mwanamuku wako wakue happy. Yes. Na as long as a woman, you are my peace, I'll not cheat. Yes. Tuwa mberi yao, theo? Na oka inakorali mantu yama inki kinya andarivu uganete, kinya baraba inabana mandibusi and whatever. Imbinge ikosoa ni man. Aruma baba inge kambuwe ni, I'm sorry to say but, baba inge tamaa. Tama, ir terutama. Tama. Tiga. Nun tureu, tuan ni tu tiri kia, tu tiri kia kipin. Tiu. Nanti kata aku punya SMS, aku tu pelatus, dia nak punya 07 2
0728814888. Theo, ndio namu mtandaoni bali uga. Hii ni story ya Sheri Bauchangira, Theo. But you got the song made her famous. Which she was famous before. Kani yes, very true, very true. Theo, aya ngona ongea uga letwa Estago Motero makutano bali uga tere. Kutaina contract ya Willy Paul na Sheri ati ombe kuina kenda. Wimbo ukienda viral walipane. Alikuwa utaina contract, Theo. Alafu kuongea kuuga show ni moto ameka zile fire emoji za fireworks monkey. Yeye ndio kwa mwenyewe kuinya, Theo. Alafu kunaongea kuongea kuuga Willy Paul ateta kwa jana ntoboa kiburiketha anaweza wana kioke the music industry. Alafu kuongea kuuga case story ya nyamu leo chokia mbeza. Alikuwa high time asiri beto kwa ndoba kikutoa pakeria ana bao ba tumware baru aliuga ntanochi areti si anya muira Indonesia brains sawa sawa aliuga say time tuko tokie dokita tuana tote tua girl child alafu tutike na aliuga tutike na student case society aliuga alafu aliuga fei kendo teka refi upgrade kiasi yako wita uliko mtu alite chop nyamuira fei ya pechopa are akuna si ndio haya upgrade kia nini yako tu. Yaman tushtush data mbo ndo ngitaka aja ndigwa my director kimbera our time is teu kagita yetu abundo akita yetu ndo tuyet kuroka gi Annabel mbodoni kariga kiramana ende do yetu aja ja taarifa sia da ida to gani atia binya yetu magaruka nento ambiri atu ni tol atire mu bango jwa kidwa getu reta ran dene nyambene teu nyambene tv jota ya miru teu atire mu bango jwa kidwa getu juze baba kani atia neno bura babwi nukona gipindi kirakije next tureno buretra asani mwanki mwanki na dancers mwanki mwanki na trends mwanki mwanki ukaja kumage tv iwe kuweta udhivya kawa ndaika ijiri dhatu uweje wakundere au utegete tv eje eto nyambene tv utegeri ukaja kuweta kuraja tuchoke tenene kagita kate kuraja aya be aya tush wena ya sport nini ya sport tu uneza ambia watu watu kupata sangapi oni yetu mba kuga tukuchia Jumamosi tukatrima na ndano vienine na au ngeta komba kuitwa coach Stush na ini ngakureta era mantu amechezo kuna timu ya kwa Njorua au makuzo ya tutaka era michezo turene aza michezo Kenya mzima na nyame michezo meta maju nyame michezo maju Jumamosi chionde kumala mwanza na nusu mwakale nyanya nusu na tukatonya kaire kumala 10 mwakale ndio ijire na Jumatatu kumala ijire tsirukire mwakale nyachia urukire na trimana nani na timu kwa kundu kureta kwa pumi tirakari na inya kundu kumijibia mantua kwa pireki ya nombo kwa kwa mpira kwa kwa nombo joelewa pamoja nani uka mbeta DJ Kickstar nani uka mba kuhithara uki kwa tanira nani ya jandema dhani ni ntuko chionde kwa njeri ya dhakumi mwanga kuhitha nambere aratu kethatu kwa tanirete na mtuweta wa Tony Thorn kana mzungu mze na karendi ndani ya nyumba na ntuko chionde cha Friday ntuko jaya naruwa kwa njiri ya dhaida tuwa njiri ya mwanka idhara kukita karigi tukomba kudhira tureyamwe tukomba kudhira tukiangu kanayo yani naandekwe okeja okay, kudhira nyombe kwete na space ni naande ntijure ukaadhidhia hindi umenye ukaadhidhina tukwe naruwa ukaadhidhina na tuwe na asani badara tukuretrete ntukwe naruwa asani baba ingi utheri utheri kwe na mandansa kwa ukomba kudhira ukebera ukomba kudhira uke mama naruwa weekend karande to entertain na wikwa kuinare unambaru anguka naye yes inani baka mbita faith kana faith is for model au nani ninde ba printera ba printera mata si ma script na kidirect kidogo kidogo au utiange tune nyambene nyonjo ta ya meru na maua fm faith ile ni wewe wale ya diskini yani utamuona hapo kwa hii panel for solo ngama namna gani yes ni bado pa kuona gara ari kana kwa natuwa mitandao natuwa kijamii ukatitinga Facebook, Instagram, Twitter na YouTube kile Nyambene TV. Watu tingato kato tuona, unuka mbita KNWEVPIC, Instagram, Facebook, Twitter, kila mahali kinitafuta hivyo, utakuna nipatapata. Until sana si tunasema adios mchachos, peace!
kanyele kainagua imwene na nende kanetune kamumero ikumirete kayo kawete tugikuretera nteto ouria igukareka nteto cia uma na nteto iri kuringithia mantu jaraja kwenye gutimbi jiteri nyambene tv nituibangite